Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Sheikh Salim Charo ambaye kutoka kwa National Muslim COVID-19 Response Committee. Nasimamia compliance ya misikiti katika swala zima la COVID-19 katika eneo la Nairobi. Na inshallah tutafanya demonstration kidogo namna ya kufanya ghusl kwa mtu aliyeaga kutokamana na COVID-19. Pamoja na mimi niko na daktari Faisal, atajitambulisha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Faisal Mbarak na ni mtaalamu wa afya umma. Na vile vile niko katika hii nini National Muslim COVID-19 Response Committee. Shukran. Okay, jazakumullahu khair. Pamoja na ndugu yetu ambaye ni volunteer hapa kutusaidia kwa kudemonstrate ambaye ni brother Faisal Artistic, right? Sasa inshallah. So kwa hiyo inshallah moja kwa moja tutaanza. Kwa hiyo kama vile tulitangulia katika video ya hapo mwanzoni ya donning na endorphing, lazima tuhakikishe lile eneo la ghusl lina kile kitu ambacho inahitajika. Na mwanzo kabisa lazima tuanze na disinfection, kwanza kuhakikisha ikiwa pengine kama kulikuwa na any cases before ambayo itatuweka salama sisi ambao tutakuwa tukitumia kwa wakati ule. Jambo la pili tunahitaji maji, na siku zote tunajua ni maji ya vuguvugu yanahitajika. Tutahitaji sabuni, tutahitaji kafur, tutahitaji marashi, tutahitaji pamba, tutahitaji sanda ama zile kafan, na disinfectant, kwa sababu kutumia katika yale maji na kuzuia vile virusi kuenea, na katika mambo kama yale. Na pia katika kile chumba tuhakikishe angalau kuna watu wasiopungua wanne na wasiozidi sita. Kwa demonstration tu ni mimi na daktari ambao tumekuwa wawili, lakini kwa sababu swala zima la uoshaji huwa kidogo linahitaji usaidizi mwingi. So kwa hiyo moja kwa moja pengine tukapoanza, pengine kama daktari anala kuongezea alafu kabla hatujaanza demonstration yetu. Kwa kweli hapa ni ile tunaonyesha tu mfano. Kwa hiyo kama vile Sheikh Salim Charo alivyosema, kaka yetu yuko hai, hajakufa. Kwa hivyo nieni amejitolelea tu ili tuweze kupata ile picha ya kisasawa ya kuona vipi maiti anatakiwa anini ahudumiwe. Okay, jazakumullahu khair. So kwa hiyo kama vile tulionyesha utaratibu wa donning and doffing, hipo ndivyo ambavyo kila muoshaji na kila ambaye yuko katika kile chumba cha uoshaji anatakiwa awe. Kwa hiyo kwa upesi upesi tu nitaonyesha, tutaanza kwa kusanitize, na ikiwa pengine zile donning na yale mavazi ya PPE hayapatikani kabisa, kwa uchache zaidi, siku zote tunajua tunatakiwa tuwe ni wenye kuvaa gloves na tuwe na apron na vifaa ambavyo zitatuzuia na yale maji ya kirukaruka wakati wa uoshaji. So kwa hiyo kwa haraka haraka tava gloves na gloves kuzote inatakiwa itumike mara moja baada ya matumizi, unless kama ni zile gloves zingine kubwa zile ndefu. Na kingine ambacho nitahitajika ni kuvaa apron ambayo itakayokuwa ni yenye kunizuia kurukiwa na maji, na kama vile tulizungumza pale mwanzo, lazima uwe ni una msaidizi ambaye atakayekusaidia pengine katika kuvaa na kuvua mavazi haya. Na mavazi haya mtu anatakiwa ayavalie nje kabla ajaingia sehemu ya ghusl. Kwa hiyo na tumeona demonstration namna ya kuvaa mask, nimefanya tu zile ambazo zinazohitajika pengine kama ile pia itapatikana. Na hivyo angalau kwa uchache, siku zote mwoshaji maiti anatakiwa angalau awe namna hii, na akiweza afunike kichwa na ndevu na sehemu kuzuia ya, na angalau kuvaa zile goggles ambazo tulionyesha pale mwanzoni. So kwa hivyo hilo ndio la msingi. So tukapo pata maiti wetu, tunajua katika utaratibu mwanzo kabisa kuna ile tumezoea wakati mwingine ametoka hospitali, ile kumtoa lile baridi lile la kule mochari.
Kwa hiyo mara nyingi utaka kupitishwa maji moto ile ya upesi upesi, na siku zote tunatakiwa tuwe ni wenye kumuhifadhi tuhifadhi uchi wake, tusio ni wenye kutizama. Na ndio tumesema pale mwanzoni, siku zote lazima awe ni nitatoa mask ndio niweze kuzungumza na kupatia uzito kupumua. Kwa hiyo wale ambao watakaoingia ni watu wa karibu wa nyumbani, pengine wamehaya yule mtu ambaye ni mwoshaji. So kwa hiyo kawaida yetu, kwa hivyo baada ya hiyo utaratibu wote, kwa hiyo mara nyingi tutaanza pengine kwanza kumwosha maji, kumpitisha. Na kuna lile swala kabisa ambalo linapendekezwa kwanza, kuanza swala pengine la kumkamua, kwa sababu mara nyingi atataka atawadhishwe, aoshwe, pengine mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na utaratibu wote ambao tunataka kutumia. Lakini la muhimu, tunapojihifadhi hivi ni tujue kuna zile sehemu ambazo ni sensitive, ambazo zinaweza zikawa ni zenye kuambukiza. Mfano kama tunapomtawadhisha, kwa hiyo unakuta tunapomuosha mdomo mara nyingi, hiyo ni katika sehemu moja ambayo inaweza kutufanya tukawa ni wenye kuambukizana katika hilo. Ama wakati anapokuwa ni mwenye kukamuliwa kukamuliwa ule uchafu pengine uko kwa tumbo, uwe ni wenye kutoka. Na pia hilo ni sehemu ambayo pia ni moja hapo ambayo ni hatari, ambayo inaweza kusababisha ueneaji wa ugonjwa. Pengine daktari anaweza kutugusia kidogo katika hayo mawili. Nikiongezea ni kwamba pia utakuta kwamba sangine yule maiti anakuwa pengine ametapika au mate amemtoka au kamasi. Kwa hivyo katika ile kuosha kwanza, kumtoatoa ile uchafu, kama vile Sheikh amesema, kwenye kidogo maji ya moto, vuguvugu kidogo, kisha yale maji natakiwa yetumetia disinfectant fulani, kama vile kwa mfano kama Dettol tunatia disinfectant kama hiyo, au hatuwezi kwa wakati huu hatuwezi kutumia disinfectant kama ile ya Jik, kwa sababu Jik ile ikishika mwili huwa inaisha nguvu. Kwa hivyo hawezi kutumia hiyo, tunatumia kitu kama Dettol. Kama Dettol hakuna, tunaweza tumia pia kawaida ile maji ya kafur huwa tunamalizia kuosha, lakini maji ya kafur ile huwa pia ni disinfectant. Tunaweza pia kuanzia nayo tukamtoa ule uchafu na maji ya kafur. Jazakumullahu khair. Nafikiri hiyo ni katika ile nukta ambayo ni ya muhimu zaidi, ambayo tunatakiwa tuwe ni wenye kuifahamu. Na sehemu zingine ambazo tunatakiwa kuwa makini ni kuhakikisha pengine hana majeraha ambayo pengine atakuwa ni mwenye kutoka damu, pengine kama vile anaweza kuwa na discharge, kama vile pengine ametapika ama kuna majimaji bado yanamtoka, ima kwa mdomo, kwa pua, ama sikio, katika yani sehemu yote ambayo kuna uwazi katika mwili. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo zinaweza kuwa ni hatari sana na kumuambukiza yule ambaye ni mwenye kuhusiana. Na pia licha ya kuwa maji tumeweka disinfectant, lazima tuwe na tahadhari sana nayo. Tusiseme kuwa tumeweka disinfectant kwa hivyo virusi vimekufa, la. Lazima tuwe na tahadhari, yani mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo yule mpendwa wetu awe tuwe ni wenye kumstiri katika njia ambayo ni ya heshima, na kisha pia sisi tuwe ni wenye kubaki bila ya kuhatarisha maisha yetu. So kwa hivyo nafikiri utaratibu wa ghusulu unakuwa ni wenye kujulikana. Kwa hiyo mara nyingi baada ya kutoa ule uchafu, kwa hiyo atakuwa ni mwenye kutawadhishwa, atakuwa ni mwenye kuoshwa mikono, kwa hivyo akaoshwa midomo na pua na uso na sehemu za udhu, lakini miguu itaachwa. Alafu kisha kutoka upande ule akawa ni mwenye kuoshwa upande wa kulia na upande wa kushoto. Na pia inapendekezwa sabuni kutumika wakati ule, kwa hiyo kwa sababu sakarat pia ni hali ngumu, nzito, kwa hiyo sabuni kawa ni yenye kutumika. Kwa hivyo akaoshwa mara mbili tatu, na ndio unaona mara nyingi wataosha ile mara ya kwanza kusema ile uchafu ya pengine hospitali, mara ya pili, alafu mara ya tatu ndio watakuja pengine kumtawadhisha na kukamilisha. Kwa hiyo atakuwa ni mwenye kutawadhishwa na kuoshwa vizuri inavyohitajika na kukaushwa, na hali zote awe ni kuhakikishwa kuwa anastiriwa, yani asiwe ni kuwa expose akaonekane katika sehemu zake ambazo siku zote akiwa uhai tulijaribu kujihifadhi tusimuone wala asiwaone wengine. Kwa hiyo pia hata ule wakati anatakiwa awe ni mwenye kuhifadhiwa namna hiyo. Kwa hiyo na ndio inapendekezwa zaidi mtu wa karibu, ikiwa ni mtoto, ndugu, mke, ama wale wani wa karibu ambao wanajua anaweza kumuhifadhia siri, wawe ni wenye kuhusika na swala lote hili. Na
Pendekezo lingine la muhimu sana ambao tunatakiwa tuzingatie ni yale maji ambayo baada ya kumuosha yale maji yanakwenda wapi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaweka beseni kubwa, kuna sehemu ambazo kidogo kuna zile sehemu za kuoshia ghusul ambazo kidogo drainage yake iko sawa. Ikiwa ni drainage iko sawa, fabiha wa neema, lakini ikiwa ni ile ya kutumia kitana na tuweke chini, lazima tuwe makini sana na yale maji, kwa sababu bado itakuwa na zile athar. Ikiwa ni mgonjwa alikuwa na COVID, itakuwa bado na ile athar licha ya kuwa na hizi disinfected na nini. Kwa hivyo, kwa sababu hatutaki kutake any chance. So kwa hivyo hilo ndio ambalo linakuwa ni jambo ambalo ni la msingi na la muhimu sisi tuwe ni wenye kulifahamu wakati tunapokuwa ni wenye kumuosha maiti. Na pindi tukapomaliza, tutamkafini, tutafanya ule utaratibu ambao ni wa kawaida ambao tumezoea, kwanza kumalizia na maji ambao ni ya kafur, na kisha kumkausha, kuanza kumkafini, ikiwa ni wa kiume zile kafan tatu, ikiwa ni wa kike huwa ni kafan tano. Na hivyo ndio kisheria ambayo inahitajika. Na baada ya pale watakao handle ile ule mwili iwe pia ni watu ambao ni mahsus, isiwe ni kila mtu tu yuaja akiushika shika, kwa sababu hatujui baada ya mtu kuosha, wakati mwingine amekaushwa vizuri bado kuna zile discharge zinaendelea kufanya nini zikitoka. Kwa hivyo hatutaki kuhatarisha maisha yeyote. Kwa hivyo ataikwa kwa janaza na kuswaliwa, na baada ya pale atakuwa ni mwenye kuelekezwa katika sehemu ambayo ni ya makaburini. Sijui kama daktari ana la kuongezea. Pia vile vile maana hapa sehemu ile ambayo kidogo izaleta maambukizi ni wakati pia tukitia zile pamba kwenye mdomo, kwenye pua, kwenye masikio, sengine pia kwenye wakati tukifunika ile sehemu yake ya siri na pamba, ile pia inatakiwa kidogo itiwe disinfectant au antiseptic ambayo inaweza kuzuia yale vile virusi vya COVID. Pia vile vile inatakana wakati wa tuseme saa nyingine ukimkamua, maana pengine inakuwa umemuinua hivi inuka kidogo, miinua hivi sasa wakati unamkamua, inatakiwa pia kama kuna nini yote inatoka kule chini, uchafu wote unatoka, inatakiwa pia tuna disinfect ile sehemu, ule uchafu ukiingia pia tuna disinfect ile sehemu yake ya siri. Kwa hivyo hizo ndio sehemu ambazo kidogo usaingine ni rahisi sana kuleta maambukizi. Kisha jambo la mwisho ni kwamba kuna hii watu huenda wakambusu ule maiti. Sijui kama hiyo ni sunna au naam, ni katika sunna. Katika sunna. Naam. Kwa hivyo lakini ikiwa kama ni mwili wa COVID, ingawa tushamuosha, si vizuri sana mtu akimbusu yule maiti. Shukran. Okay, jazakumullahu khair. Na baada ya huu taratibu wote, tuta disinfect ile sehemu, lile eneo, na wale ambao walihusika watafanya doffing, ambao itakuwa sana kuvua yale mavazi kama tulivyoona hapo mwanzoni. Na hilo ndio ambalo tumependa kuwafahamisha, na shukran kwa utazamaji wenu na usikizi wenu. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dum dum dum.